tutaenda kufanya mkutano huko nje, siasa ile kali. Kwa hivyo vijana, tafadhali tuachane na mambo ya fusera, tuachane na mambo ya filimbi, tuheshimu ibada ya leo. Mimi nataka niseme askofu wetu, mimi nasema pongezi Bishop Maina na Reverend Esther, pongezi kwa kutawazwa na kuongezwa ngazi ya uongozi katika kanisa letu la Kristo. Mimi nilimjua huyu Reverend Maina, alikuja kunitafuta kwa muda mrefu sana, na mimi niko na ushuhuda ya kwamba yeye ni nabii ya ukweli. Huyu Reverend Maina ya UDC alinitafuta nikiwa naibu rais, akakuja akaniketisha chini, akaniambia Mungu amenionyesha unapangiwa chama ya kutolewa kwa ofisi, na kabla ya mwaka huu ishe utatolewa. Nikamwambia haiwezekani, nitatolewa na madhari na huyu mtu tunamsaidia juzi. Akaniambia huyu umemsaidia ndio anakupangia na amepanga, na Mungu amenionyesha itakuwa namna hiyo. Nikamuuliza atanitoa namna gani na lazima kura iende pale bunge. Akasema hapana, wabunge wote watapewa pesa, watakutoa. Nikamwambia lakini hata wakipewa wale ya nyumbani ya mlima hawawezi kuchukua pesa. Akaniambia hao wote isipokuwa wachache watakusaliti. Huyu Reverend akaniambia watakusaliti mapema. Nikamuuliza hata ile ya nyumbani mbunge ya Mandera nilimfanya MP, akaniambia huyu atakusaliti na kutukana kwa kuwa na bibi yake. Huyu ni Maina, huyu Reverend. Kwa hivyo mimi akiitwa mnabii, I bear testimony to his prophecy because I have seen it. Lakini pia akaniambia hata ukitolewa usijali, ndio utapata feva ya Mungu na ya raia. Na akaniambia within 1 year utakuwa more popular 10 times than when you are in office. And the same has come to be true. Kwa hivyo sisi tunapenda watumishi wa Mungu na sana tunataka manabii ya ukweli, kwa sababu pia iko manabii ya uongo, si ndio? Juzi tuliona wakulima wameenda pale, unabii ya uongo wametokea pale, wanasema Mungu amemwambia